Haya, shekwa pembeni sasa anakwenda kontrola na ingia ndani. Shabani Idi Chirunda anaweka cross ndani kwenda kucheza Salum Hassan. Nafasi kwa Azam Football Club, ndio kwa shot ya Frank Domayo. Anaweka ndani. Bao la kwanza la mapema kabisa. Anakwenda kuwekwa kambani na team captain Frank Domayo Chumvi. Bao la mapema kabisa dakika ya kwanza. Pengine narusa wanasema dakika pili kiona kwenda hivyo Azam FC kuweka kambani mpira ule. Frank Domayo akiweka ndani ya lango. Ni muendelezo wa aina ya mabao ambayo Frank Domayo anakuwa akiafunga mara zote. Mpira unatokea pembeni analetewa vi anamalizia kwa staili kama hii. Sio mara ya kwanza lakini vinginevyo ni bao zuri kabisa. Clear finishing, final touch. Anaifanya Azam